JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Edi. Aya Sheko 1-2 sasa nafanya Edi Selemani. Kaiweka ndani nafasi kwa kucheza mlinda mlango. Bali kwa dhahiri wa shahiri, tazama cross maridhawa Aubrey Chola Chirwa. Ale useti tu kwenye kichwa chake na mpira kuona kwenda kambani. Hili inaweza kumsifia vile kona. Anagongwa tena kambani, mpira unawekwa bao la kwanza. Bao la kwanza anakwenda kuweka kambani Azam FC. Kona ile ambayo imechongwa. Wanakwenda kutangulia mapema tu. Aubrey Chola Chirwa aliruka ile free header akaweka mpira pale kwenye kamba. Wapa kazi magereza sasa ya kufanya. Wanaondoka sasa Aubrey Ben. Leva Chigere. Na kwa nabuda siri haya basi anakataliwa ngoma ile. Hey, Idi Selemani Ali. Inapita kwenye lango la magereza Leva Chigere. Chigere! Bao la pili, bao nzuri, bao safi ambalo halina shaka aina yoyote. Neema Tigere anakwenda kufunga na kumduaza mlinda mlango Ramadan Filemon wa magereza. Tazama hiyo, alinyosha kweli kweli bunduki ile, pasi maridhawa, assist ile ikaenda moja kwa moja kwenye kamba. Bao la pili kwa Azam FC. Magereza bado wakiwa wanaomba dua tu, nini ambacho wanaweza kufanya. JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.